Amen. Gukizwa ntibihagije, kuokoka haijatosha, ahubwo hakwiriye n'ibigaragaza ko twakijijwe. bado kunafaa kuonekana kile kilichotufanya tuokoke ko twakijijwe, na ishara kwa tumeokoka. Ni mambo mawili, imibereho yacu, maisha yetu ibyo dukora na yale tunatenda. Ntabwo ari ngombwa ko umuntu avuga ko ari umukristo. Si ya maana sana mtasema yeye ni Umukiza ameokoka. yaravuze agiye kugenda, Umukiza yaravuze agiye kugenda, Mwokozi alisema kabla yeye, aravuga ngo akasema si bose, si wote bavuga mwami, wanasema mfalme mfalme. hano turi mu matorero atandukanye, Hapa tu katika makanisa tofauti, hano dufite inshingano nyinshi n'amatitre menshi. tuko na jukumu tena na tatu tofauti. Hari apotre, Kuna apostle nanjye ndi revera, na mimi ni reverend. hano hari apotre, ndio apotre waje, Kuna apotre, yule ni apostle, nanjye ndi revera, mimi ni reverend. namwe muzi byaje, Na nyinyi mnajua mambo yenu. Lakini Yesu Mukiza, Yesu Mwokozi yasiza tubwisha, aliacha akisema neno, aravuga ngo nuko rero akasema basi nabatumye mu isi, nimewatuma ulimwenguni, mugende muhindura abantu, endeni mkabadilishe watu wote babe abigishwa banjye, wawe wanafunzi wangu, kandi abo bantu na hao watu bazabamenya. watawajua. Ntabwo bazabamenyera kuri titre, Hawatawatambua kwa title, bazabamenyera, watawatambua ku buzima bwabo, kwa maisha yenu. imbuto, Matunda niyo yerekana ubwoko bw'injiji, ndiyo inaonekanisha watu ambao bazabamenyera watawatambulisha ku mbuto bw'injiji. kwa matunda mnayota. Niyo mpamvu, Ndio sababu uriya murongo w'Abaefeso, yule mstari wa Efeso umurongo samari y'agakiza n'abakijijwe, ni mstari ambao wa samari ya wokovu, mwakijijwe n'ubuntu, tumeokoka kwa neema, byavuye kuri mwe, haijatoka kwa ajili yenu, byavuye ku mirimo mwakoze, haijatoka kwa kazi mnayofanya, ni gift ya Mungu. ariko yemwe bakijijwe, Nyinyi yemwe mnaokoka, bakiriye ubuntu nyinyi bw'Imana, mnapokea neema ya Mungu. abo yaremye, Nyinyi ni watu aliumba, yaremeye muri Kristo, akaumbia ndani ya Kristo kandi muamini, aremera imirimo myiza, na akaumbia kazi nzuri. abantu nibabona iyo mirimo myiza, Watu wakiona kazi hizo nzuri, bazahera ko bahimbaza Imana y'abakijijwe, watamshuhudia Mungu aliyewaokoa. imibereho y'abakijijwe. Hiyo ndio maisha ya Kristo. Ntabwo ari ukwitwa kana, Si kuwa ni wewe ni fulani. ashobora kuba aremera amasumbu, Naweza kuwa Reverend Masumbuko ari indaya, na yeye ni kahaba. umuntu ashobora kuba apotre, Mtu anaweza kuwa apostle ariko akaba ari maraya, na yeye ni umuntu kahaba. ashobora kuba ari revera, Mtu anaweza kuwa akaba Reverend ari umuririmbyi, naye ariko ibyo akora bitandukanye n'ibyo aririmba, matendo yake ni tofauti na yeye ariko anaimba. ijambo ry'Imana rivuga. Na si hivyo neno la Mungu. Bakijijwe, Waliokoka, Imana yaturemeye imibereho Mungu alitumbia maisha muri Kristo Yesu, ndani ya Kristo, ariyo mirimo myiza na ndiyo kazi nzuri Imana yateguye muri Yesu, Mungu aliandaa ndani ya Kristo tuyigenderemo ili mu buzima bwacu. tutembee ndani katika maisha yetu. Navuze ku mirimo itanu, Nimesema kuhusu kazi tatu. turashaka gusoza n'ubwo umurimo wa nyuma. Nataka kutamatishia kwa kazi Kambwira ya abo mwisho. tutateranye, iyo mirimo ni ingahe? Acha niwaambie wale tujakuwa nao kazi hizo ni Imirimo ngapi? ya mbere, Kazi ya kwanza, Matayo 5, Matthew chapter 5. byakozwe igice kimwe n'umurongo wa 8, Matendo ya Mitume chapter 1 verse 8. Petero ibice 2 n'umurongo wa 12. Petro 2:12. Haravuga Inasema maandiko, Yesu Mukiza yabwiye abamwizeye, Yesu Mwokozi anaambia wale wanaoamini, arababwira ngo kandi muri umucyo w'isi, akawaambia nyinyi ni nuru ya ulimwengu, kandi muri n'umunyu w'isi, tena nyinyi chumvi cha dunia, kandi muri umudugudu uri mu mpinga z'umusozi, tena nyinyi ni mji ambao uko kwa utabashimisha, ambao hawezi jificha. abakijijwe ntaho tugiye, Waliookoka hakuna mahali pa kujifichia. aravuga ngo nuko rero Akasema basi, abantu nibabona imirimo yanyu myiza, watu wakiona kazi yenu niza bibaye umucyo, nitaonekanisha nuru, niza bibaye umunyu, tena itakuwa ni nibabona chumvi. ubwo buzima, Wakiona maisha haya bazahindukirira Imana mwiza. watamgeukia ya Mungu. Uwo ni umurimo rusange w'abakijijwe. Hiyo ni kazi kwa jumla ya waliookoka. Matayo 28:18 Matthew 28:18. aravuga ngo Maandiko nasema umwami w'umukiza amaze kuzuka, Mwokozi tena akiwa amefufuka, yereka abigishwa be iminsi 40, akaweza kujibirisha kwa wanafunzi wake kwa siku kandi 40. yari yarabanye nabo imyaka 3 n'igice. Alikuwa amekaa nao miaka 3 na nusu. Iminsi 40 agenda bereka ibimenyetso bitandukanye. Kwa siku 40 akaonesha ishara na Yarababwiye miujiza. ko ni Yesu wapfuye wazuka. Ni Yesu amekufa akafufuka. Arangiza aravuga ngo nahawe ubutware. Akaambia nimepatia mamlaka Isi no mwisho. ulimwengu na mbinguni. Kandi uyu munsi wa none, Na siku ya leo, kuko data yaru, kwa sababu Baba alinituma, nagende bato. nami na watu Abona abakijijwe. wale ni waliookoka. Aravuga ngo kuko data yaru, Vile Baba alinituma, ndebe hano ndebe ndavuga amagambo make. mlitazame kwa Data yantumye, vile Baba amenituma
gusiga abantu amavuta ngo babature hasi. Si kuenda kupaka watu mafuta na kuangusha chini. Hiyo ni mafundisho ya ukweli. Amesema utapewa nguvu. Vile Baba alinituma nami na watu. Ugende mu mahanga yose. Endeni katika mataifa. Ubwiriza abari mwe bose ubutumwa. Uhubiri viumbe vyote nchini. Uzizera nkuko mwize. Yule atabiri kama vile mumeamini. Mubatize mu izina rya Data. Mubatize kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Na tena niko naye. Kuanzia sasa hadi siku nitarudi. Umurimo mukuru Imana yahaye. Kazi kubwa alipatia wanafunzi ya kuhamya urukundo. Ni kwenda kuhakikisha upendo wa Mungu. Kubwira abanyabyaha ko hari Imana. Kwambia wenye dhambi kwamba kuna Mungu anawapenda. Makuru ya Yesu. Wakwambia habari ya Yesu. Amakuru yo kuvuka upfa no kuzuka. Habari ya kuzaliwa na kukufa na kufufuka na kurudi kwake. Kuvuka ugire mutyo. Kuzaliwa, kuzaliwa, upfa, kufa, kuzuka, kufa na kufufuka, tena na kurudi. Hiyo ndio Injili. Ukanibwa mtuma. Hiyo ndio Injili. Yesu yaramutse. Yesu alizaliwa. Yesu abaho. Yesu akaisha. Yesu arapfa. Yesu akagrow. Yesu ari mu gituro. Yesu akaenda kaburini. Atarazuka. Siku atatu akafufuka. Ajya mu ijuru. Akaenda mbinguni. Azagaruka gutwara abize. Atarudi kuchukua walioamini. Hiyo ndio Injili. Si yale ambayo mnasikia habari ya Yesu. Hiyo hayo makuru. Nubwo butumwa kwa buduhaye ibyo bintu. Tena vile alipotea Injili. Tugende tubibwira bari munsi. Alisema tuambie walioko ulimwengu. Amoko yose. Tena kwa mataifa yote, kwa kabila zote, kwa lugha zote, b'imiryango yose, kwa familia zote, abagore n'abagabo, wamama wababa, abakire n'abakene, matajiri maskini, abakomeye n'aboroheje, wakuna wadogo, bakwiriye kubwirwa inkuru y'umukiro. Wanafaa kupatiwa Injili hii. Kwa kuwa Baba alinituma nami na watuma. Gende mushaka watu. Endeni mtafute watu. Uwo ni umurimo mukuru. Hiyo ni kazi kuu wabize ya wale ambao wanamwamini. Biblia yachikwiriye kurangwa no kwamamaza iyo nkuru. Icya kabiri, cha pili, imirimo ya kabiri, kazi ya pili, Yesu yabwiye abigishwa be. Yesu aliambia wanafunzi wake, arabwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga. Akamwambia mtapata nguvu, Umwuka wera n'abamanu. Roho Mtakatifu akiwashukia. Numvise amatorero ari hano henshi. Nimesikia makanisa yaliyoko hapa, abantu bose bitwa Pentekoste. watu wote wanaitwa Pentekoste. Nanjye ni Pentekoste wa Biblia. Na mimi ni Mpentekoste wa Depe. Ariko mujisina, lakini jina litagira ibikorwa ntabwo ari Pentekoste. Jina bila matendo hiyo si Pentekoste. Kugira ngo namba ikote ryiza ndi umubembe. Nivae koti na mimi bado niko na ulemavu. Ababo ni koti bavuga bati yari nje. Wenye wataona suti watasema huyu mtu amevaa. Ariko wamukora biyo koti ngo murebe bisebe. Lakini ukitoa suti hiyo uone vidonda. Koti n'umuntu w'imbere biratandukanye. So suti na mtu ndani ni tofauti. Yesu yaravuze. Yesu alisema nubwo mwizeye hata kama umeamini na kuokoka mwabasha hamwezi utwara iyo nkuru nziza kutembeza ama kupeleka habari umwuka we bila Roho Mtakatifu. Arabwira ngo giye kubohereza umufasha. Akasema ndio kuwatumania msaidizi. Kuboneka ku munsi wa Pentekoste. Na huyo msaidizi alikuja siku ya Pentekoste. Hapo Pentekoste ari umwuka. Pentekoste si Roho Mtakatifu. Kayaje kuri Pentekoste. Bali Roho Mtakatifu amekuja kwa siku ya Pentekoste. Pentekoste nta mwuka. So kuita Pentekoste bila Roho Mtakatifu hapo sasa hakuna kitu. Uro musanga ngo muzahabwa imbaraga. Siku hii akasema mtapewa nguvu. Roho Mtakatifu akiwashukia. Hapo ndipo mtakuwa wanaume. Si wanaume wa ndevu. Wakiwa wanaume ndevu hawa mama si watakuwa mtakuwa mashahidi. Mtakuwa washahidi. Kwa Kinyarwanda sasa na shahidi wa kushuhudia. Mtakuwa wanaume wa kushuhudia. Mtanishuhudia kuanzia kwenu. Mwende tena kwa majirani. Mwende tena kwa maadui wenu. Tena mfike mwisho wa dunia. Mkisema Yesu ni Mwokozi. Huyo Roho Mtakatifu alipokuja, alikujia wote wanaoamini. Na bado sasa anashuka. Mtakimwamini anamupewa. Kazi ya pili ni kazi ambayo inafanyikiwa kwa kanisa. Kanisa ndani ya kanisa. Kazi ndani ya kanisa. Iko na maana yake. Waefeso 4:11.
Inasema maandiko, uwo mwuka amaze kuza, huyo Roho Mtakatifu alipokuja, aha bamwe kuba intumwa, akapatia wengine kuwa abandi kuba abahanuzi, wengine manabii, abandi kuba abigisha, wengine kuwa wanafunzi, abandi kuba ababwiriza butumwa, wengine kuwa wanena Injili. kuko aramanukaga impano, Akashuka akaweza kupeana karama, mu ndimi nshya, wengine akawapatia kunena kwa lugha, abandi kuzisobanura, wengine kuzitranslate, abandi impano yo gufasha abandi, wengine kusaidia abandi wengine, impano yo gukiza indwara, wengine kuponya magonjwa, abandi impano yo gukora ibitangaza, wengine kufanya miujiza, kugira ngo izo ngingo zose ili viungo vyote hivyo zihinduke umubiri umwe wa Kristo, viweze kuwa mwili mmoja wa Kristo. buri rugingo rugahabwa ikigwerekanaho umwuka, Kila kiungo kinapatiwa ishara ya Roho ufasha. ili hiyo mwili yote isaidike. Ibi bikorerwa mu itorero, Hiyo ndio kazi inafanyikia kanisani. kukuza itorero. Hiyo itamfanya kanisa ikue. Fasha mbona wenye matorero angana n'iki sinabitesha. Mnisaidie kama nimepata makanisa namna hii. Ntabwo nandise Yesu arabampaye muri aka kagoroba. Yesu amenipatia jioni hii. Ndimo gukandagira mu myaka 66. Naelekea miaka 66 gukora imirimo yanjye ya nyuma kuko hari imva irandindije. So nafanya kazi yangu ya mwisho kwa maana kaburi na nyuma. Gukora turimo twa nyuma. Nafanya kazi ya mwisho kuko mu bintu tuzimukana yango babishop bara. Kwa sababu ile kitu tutakumbukwa. Uza kunsomera Biblia y'abapotre. Unisomee Bible apostle. Tugera mu ijuru. Tukifika mbinguni. Ngo Yesu azatwakira mu matitire. Yesu atatupokea kama taifa. Azatwakira mu izina ry'abakozi. Atatupatia kwa jina la watumishi. Amen. Amen. Ntabwo nzakirwa mu izina rya DP. Sitapokea kwa jina la DP. Mu izina rya SEP. Hutapokea kwa jina la SEP. Nuko mugaragu. Atasema kuja mfanyakazi mzuri. Umeweza kwa mwaminifu kwa machache. Karibuni kwa furaha ya Mungu atukosa. Yote nafaa kwa ya waamini. Sote tuwe watumishi wa Baba. Na tufanye kazi ya Mungu. Sehemu tofauti na tunafanyisha kwa Baba ubuhanuzi. Akitumia karama ya unabii. Mwingine atumia kuponya magonjwa. Mwingine apatiwe karama ya kusaidia. Huyu atoe mali kama vile tunaona hapa. Kugira ngo umurimo w'Imana ubakubumwe, kazi ya Mungu ili karama yako na yangu sikorerana ziweze kutendeana. Kubaka itorero ryitwa umubiri wa Kristo. Kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Umuntu wese agahabwa ikimenyetso. Kila mtu anapatiwa ishara. Kimwerekana umwuka. Kinadhirisha ya kwako na Roho Mtakatifu. Twese dufashwe. Ili sote tusaidike. Iyo mirimo y'itorero. Kanisa, hiyo kazi ya kanisa. Ariyo nanjye mfite impano 3 niziho. Nami niko na karama 3 ambazo najua kuzishora muri Philadelphia. Na mimi nimezileta Philadelphia. Jewe ndi umubwiriza butumwa. Mimi ni mnena injili. Jewe ndi umwungeri. Mimi ni mchungaji. Jewe ndi umwigisha. Tena mimi ni mwalimu. Haleluya. Amen. Ariko hano hari abandi. Hapa kuna wengine bafite izindi mpano zitandukanye. Wako na karama tofauti na hizo. Tuzihuje nizo zangu. Ukiziambatisha na zangu. Mwili wa Kristo zinafanya mwili wa Kristo kuwa na nguvu. Waefeso ili kugira ngo mudakomeza kuba abana, ili msiendelee kwa watoto. Uko twahasoma. Hivyo ndivyo tumesema Waefeso. Huyu ni musaza. Huyu ni mzee. Aranduta pe. Ananishinda umri. Ariko ubu mureba ni nyawa musutsa amavuta. Lakini vile mnaniangalia mimi ndio nimekusaka. Ananishinda umri. Ariko impano nari mfite yambeshije kumusaidia. Lakini karama niliyokuwa nayo imenisaidia nikamuombea. Ariko si kugira ngo nshimwe, si kwa sababu niweze kupewa sifa Kristo kombe, bali mwili wa Kristo uweze kusimama. Ili karama zangu na zake tudakomeza kuba tuweze tusikue watoto abana bateraganwa n'imiraba n'imiyaga, watoto ambao wanapigwa na kitu kidogo, n'imyigishirize mibi, tena na mafundisho mabaya, n'ubwenge bw'abantu bononekaye, na hekima ya watu walioharibika, kandi bari mu itorero bitwa abakozi na tena wako kanisa na kitu watumishi wa Mungu ko kubaha Imana ari inzira yo kubona indamu, ambao wanafikiri kuheshimu Mungu ni njia ya kupata chakula. Ariko nubwo bimeze bityo, hata kama iko hivyo, kubaha Uwiteka yo gufatanije n'umutima unyuzwe, kuheshimu Mungu kifuatana na moyo inakuwa na faida kubwa, kutagoreka ijambo ry'Imana, na si ya kuweza kufanya neno la Mungu lipindi kugira ngo bibeho itorero likuri. Ili hayo afanyike na kanisa wabunge inahitajika watu
umurimo wa gatatu. Kazi ya tatu ni imirimo myiza, ni kazi nzuri yitwa imirimo yo gukorera abandi, ambayo ni kazi ya kufanyia wengine. Kuko turabo yaremye, sisi ni watu ameumba, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, akiwa ametumbia kazi nzuri ndani ya Kristo. Muri iyo mirimo myiza, kwa hizo kazi nzuri, kama kopese ndagize, acha basi niweze kuwapatia yambia abakijwe. Yesu aliambia wale waliookoka hivi, si wote bose bavuga mwami, ambao wanasema mfalme, bazaraga ubwami, ambao watapata urithi wa ufalme, bali wale wanatenda yale Baba mbinguni anataka. Aho ni Matayo, hapo ni Matthew 5:20, chapter 5 verse 20. Aramanuka akashuka akasema, ageze muri Matayo 25:34, fika Mathayo 5:34, aravuga akasema, kuri uwo munsi, siku hiyo azagabanya, ataweza kugawanya, atandukanye umukumbi, atenganishe umushumba, gutandukanye ihene n'intama, atenganishe kama vile mchungaji anatenganisha kondoo na mbuzi. Ngo nuko azabwira b'iburyo, atambia wale wa kulia, kandi abwire n'ab'ibumoso, naambia wale wa kushoto, ushimira Yesu utarobanura ku butoni, shukuru Yesu ambayo hana kuri ibyo twakoze, atatupatia kulingana na matendo yetu. Azabwira b'iburyo ngo, atambia wa kulia, ni muza mudatahaje, kuja wale Baba alibariki, munisamee mfuate mafundisho. Watu wanajua baraka ni pesa, watu wanajua baraka ni kwa bishop, watu wanao kwa sababu mimi ni mnena Injili wanasema yule amebarikiwa. Sikia mahali baraka inatoka, umugisha w'ubutunzi, baraka ni baraka ya hapa, kandi n'umugisha ubaho ugashira, ni baraka yenye naishi maisha. Amafaranga n'umugisha, pesa ni baraka, inka n'umugisha, ng'ombe ni baraka, abana n'umugisha, watoto ni baraka. Ibyo ni ijambo ry'Imana, hiyo ni neno la Mungu. Ariko kubijyanye n'abakijijwe, lakini kulingana waliokoka, Yesu azabwira abantu, Yesu atambia watu hivi, nimuza abo data yahaye umugisha, kuja wale Baba alibariki, kuko nari nshonje muramfu, kwa sababu nilikuwa njaa mkanilisha. Umugisha wakoreye umugisha, hiyo ni baraka ya baraka uliofanyia baraka. Nimuza abo data yahaye, kuja wale Baba aliobariki, kwa umugisha mwahawe, kwa sababu kwa baraka mliopewa nari nshonje, nilikuwa njaa mkanilisha. Abantu bazi gusenga ariko batafungurirwa. Kuna watu wanajua kuomba lakini hawawezi ubutumwa bameze nk'amasumbuko. Kuna wale wahubiri kama masumbuko, akabazi kuvuga ubutumwa pe, anajua kunena Injili ariko ntarukundo agira, lakini hana upendo. ntabwo yaha amazi, hata kwa mtu anaweza pea maji, ntabwo yaha umunyu, hata kwa mtu anaweza pea chumvi. Abantu bazi kwiriza ubusa. Kuna watu wanajua kufunga. Abapentekoste ikintu turusha abandi musho, Wapentekoste kitu nazidi wengine, tuzi gusenga, tunajua kuomba, no kwiriza ubusa, tunajua tena kufunga, ariko mujye mureba n'amategeko tugira ukwangana. Lakini uangalie vile sasa cyadesheje abantu benshi, kama kuna dhambi imeshinda watu wengi, kuna mazimwe, ni kwa watu ambao wamaneno masengenyo, abakuzura Mungu, wanaomba wanajawa Roho Mtakatifu bakanegura, lakini wanakuwa na masengenyo, wanakuwa wasaliti. Turabapentekoste na tukiwa Pentecost turi n'abagamba, na sisi ni wasaliti, turabanyamwuka, sisi ni watu wa kiroho, ko turi n'abanyamazimwe, lakini sisi ni watu wa masengenyo. Yesu yavuze, sikiliza Yesu alisema nini? Alisema naho nagira impano yo guhanura, hata nikiwa na karama ya kutabiri, hagira impano yo kwizera, niwe na karama ya hagira impano yo gukiza indwara, niwe na karama ya kuponya magonjwa, hagira ubwenge, niwe na hekima, ariko ntagira urukundo, bila upendo bameze nk'irafu itazajya mu ijuru, ni kama spika hii ambayo itaenda mbinguni. ariko ngo azabwira abantu ngo nimuze abo datahaye, lakini atambia wake kuja wale Baba aliobariki, nilikuwa njaa muramfungurira, mkanipea chakula. bazamubwira ngo twakubonye he, watamuliza tulikuona wapi, bazababwira ngo, atawaambia ubwo mwabikoreye wa undi muto, vile mliatendea yule mdogo. Amen, amen. Ubwo mwabikoreye wa undi, vile mliatendea yule mdogo, nije mwabikoreye, ni mimi nilikuwa mnafanyia. Haleluya, amen. Ile mirimo ni mirimo itandatu, zile kazi ni 6 yo gukorera abandi, ya kutumikia wengine. Kabije mu Gifaransa, acha nikiseme kwa Kifrench, leo wanajua Kifrench wasaidiki. Bali dufite umutegetsi witwa Mobutu Sese Seko, kubwendu wasabanga, tulikuwa na kiongozi wa nchi alikoitwa Mobutu, yarafite islogan, alikuwa na jemedari, slogan, alikuwa na slogan ama na msemo, msemo wabarokore bahora, walokole wanasema haleluya,
Wanasema haleluya. Nao hamaza haleluya wanakimaza. Na kama hujapatia mtu maji haleluya yako haina mafaa. Emperega nani? Emperega servir. C'est servir. Servir Dieu. C'est servir les autres. Yaya wongo koyakaje obese niyo gukora oye kwikorera se oya gukorera abantu gukorera Imana mu gukorera abantu. Alikuwa anasema je, bidii yake ni ya kujifanyia? La, bali bidii yake ni ya kutumikia wengine. Basi na bidii yetu ni ya kutumikia. Yesu aravuze ngo kukumana w'umuntu. Yesu alisema kwa sababu ataje gukorerwa, hajakuja kutewa, yaje gukorera abantu, bali alikuja kutendea wengine, no kwitangira ubugingo bwe kugabeshi na kutoa uhai wake kwa wengi. Yaravuze ngo rero ni ngombwa ko dukorera abantu. Alisema ni vyema tutumikie wengine, gukorera abantu, kutumikia wengine, kandi cyane tena sana zaidi munzu y'abize, kwa nyumba ya waamini. mugirira abantu bose neza, mutendee wote mema. Abagalatiya 5:10. Wagalatia chapter 5 verse 10. Abagalatiya 6:10. Wagalatia chapter 6 verse 10. Mugirira abantu bose neza, mutendee wote mema, ariko cyane abo mu nzu y'Imana. lakini sana sana wa nyumba ya Bwana. Gukorera Imana ni ugukorera bera, Kutumikia Mungu ni kutumikia wateule, tugakorera n'abantu, na tunatumikia wengine. azababwira ngo nari nshonje, Atamwambia nilikuwa njaa, nambaye ubusa, nilikuwa uchi, nari mfite inyota, nilikuwa na kiu, kandi nari umunyamahanga, tena nilikuwa mtu wa mataifa, kandi nari mu nzu y'imbohe, nilikuwa gereza, kandi rwose nari n'umurwayi, tena nilikuwa mgonjwa, nuko muransura, mkanitembelea. rero ntabwo tugisura abarwayi, kandi turi ababishop badasura abarwayi. Kwa sasa sisi hatutembelei wagonjwa, na sisi ni mabishop. Azatubwira ngo nari ndwaye, atatuambia nilikuwa mgonjwa. ariko uzi gukunda amaturo y'Umukristo ariko utagira mu rugo. Unajua kupenda sadaka ya Mkristo na wewe kufika kwa mabati yayakuba ku rusengero, anaweza kuyarwara ntumugere, anaweza kupatia hii mabati lakini akigonjeka wewe fika kwa inshingano. Yesu tupatia jukumu. Muramba bari ndataye Rwanda, mtanisameni tarudi nyumbani Rwanda, ariko sinajya umwenda wayo, siwezi enda na deni lenu. usumo umukiza Siku moja huyo Mwokozi agiye kupfira, karibu akufe, yakoze akantu gatoya gakomeye, alifanya jambo ndogo lakini kubwa. Nageze hano baririmba Kiswahili ndafashwa kumva nanjye ndaririmba. Ya nilifika hapa wakaimba Kiswahili nikasikia nimesaidika. Wabwiye abantu ati ndashaka kwifuza gusangira namwe Pasika itarababaza. Aliwaambia nataka kula pamoja nanyi Pasaka kabla niteswe. Jana mu cyumba cyo hejuru, Wakaenda kwa chumba cha juu, barangije saba amazi, baadaye akaomba maji, kandi ngo asaba na Yesu ime, na akaomba tena tawel. barangije kugira abantu mukure n'ibirato, Akawaambia toweni viatu, kandi ibirato biranuka, na tena viatu masaa zingine zinatoa harufu mbaya. hari ikintu kinuka na amasogisi y'abagabo. Kama kuna kitu kinatoa harufu mbaya ni soksi za wanaume. Icyuya cyose kiba cyaboye, Unajua jasho yote inaishia huko, kandi n'ibirenge bitambaye inkweto, tena na viatu vyenye na mguu yenye hajavaa viatu byuzuye ivumbi, inakuanga iko na vumbi. Yesu murabye ati muzane ibirenge. Yesu akasema leteni mguu. Gusa gahinda karaje, Nikifika hapo nasikia huzuni. barangije ati ndashaka kubaza ibirenge, Akasema nataka kuwaosha mguu. ngo akibaza aboneka umugabo w'umuvugabutumwa. Alipokuwa anaosha mwinjilisti mmoja akakuja, Umeze nka Claude kuko nawe n'umuvugabutumwa naye gukomeza kwivuga. kama Claude Naye ni mwinjilisti, ntunyoze ibirenge. akamwambia mimi sinioshe mguu. Yari umugabo w'imvuzi naye, Alikuwa mwanaume mwenye napenda kuongea, akagira ibiganiro byihuta, na alikuwa na maongezi ya haraka, agakenera ukuri cyane, na alikuwa napenda ukweli haraka, bigatuma akora n'amakosa. na ilikuwa mfanya afanye makosa. Babwira Yesu ati ntunyoze ahubwo ndakoza. Akamwambia Yesu sinioshe, mimi nitakosha. Abantu basigaye bakosora Yesu ukuri. Watu sahihi wanakosoa Yesu, Bakavuga ngo ijambo ry'Imana si uko ryashakaga kuvuga ahubwo ryavuga. wanasema neno la Mungu alikuwa linataka kusema hivi, liko nataka hivi, Bagakosora ijambo, wanakosoa. kandi Yesu ni we ijambo. Yesu ndio neno, Ijambo ridukosore twakurikosa, neno litukosoe, sisi tusikosoe neno. kuhagira ndakuhagira. Akasema usioshe, mimi nitakosha. Yesu aramubwira ati niba nakuhagiye ntacyo dupfana. Yesu akamwambia kama sitakosha mimi na wewe kuna uhusiano. Niba ari itegeko kunyuhagira, Na akasema kama ni amri unioshe, Simoni we kunyuhagira ibirenge, mimi usinioshe tu miguu, ahubwo ndakuramo imyenda yose. bali nitatoa nguo zote. Petero ndamukunda, Petro nampenda sana, nubwo ari umunyamakosa naye, hata kama ni anafanya makosa, lakini akunapenda Yesu. tuzi tw'ibirenge natwe nshaka nyuhagira. Akasema sitaki maji ya mguu, Ati rega mwaru
nanyi mkaende mkaoshe wengine. Je, na mimi naweza waosha? Alikuwa anataka kuambia upendo wa Mungu. Vile Baba alinipenda, nami ndivyo niliwapenda. Tena mpendane kama vile niliwapenda. Ishara ni vile aliwaosha. Akawaambia mfanye hivyo. Kutumikia Mungu ni kutufanyia wengine kazi. Kazi ya ine. Nataka tunene pole pole. Ni kazi ambayo inapatia baraka waamini. Tutaenda pole pole. Ni kazi ambayo inabariki wale wanaoifanya hapa ulimwenguni. Tena itawapatia zawadi ama malipo baada ya maisha haya. Sasa imezingatiwa kwa neno hili. Matendo ya Mitume chapter 20 kifungo cha 20 na mstari wa 35. Kamarero kugira ngo ntaza kwibesha kuko ndo umuntu. Acha nitazame nisikuje kujidanganya kama mu biyo biri mihesha kugishuka tukinya kandi tukazahabwa n'ingororano hakurya. Baadaye tutapata malipo huko mbele. Ni bice byaho 17. Matendo ya Mitume kifungu chake cha 17. Bari kugira ngo ntaze kwibesha kwa huo murongo mwese muze ariko murebe nagira hagiye no kumenya imirongo maze imyaka 40 mbwirizutu. Niko na miaka 40 nikihubiri injili, kwa hivyo nimeanza kusahau. Aravuga ngo inasema Paulo ahamagara itorero ryo mu Efeso. Paulo akaita kanisa la Efeso. Amaze kurihamagara, baada ya kuliita alibwira amagambo meza y'Imana, akawaambia maneno mzuri ya Mungu. Ariko arangije ni bice 20 katika kifungo cha 20 n'umurongo wa 35 na mstari wa 30. Agira ngo hagira umuntu wasomera. Nataka mtu mmoja asome. Byakozwe ni 20:35. Matendo ya Mitume kifungo cha 20 wa 35. Yule amefika anasoma. Tusome mu izina rya Yesu. Tasoma kwa jina la Kristo. Byakozwe ni 20:35. Matendo ya Mitume chapter 20 verse 35. Nababere icyitegererezo muri byose yuko ariko namwe mukwiriye gukora imirimo ngo mubone uko mufasha abadakomeye no kwibuka amagambo Mwami Yesu yavuze ati, no kwibuka amagambo yavuye mu kanwa ka Yesu. Nakumbuka maneno yanatoka kwa mdomo wa Yesu Kristo. Utanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Utanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Neno la Mungu litubwirimi ihesha umugisha abayikora. Limetuambia kazi ambayo inapatia baraka walioifanya tukiwa hapo ulimwengu. Ikubiye mu ijambo rimwe gusa. Limeweza kuundwa kwa neno moja. Bivuga ngo kandi gutanga, tena kutoa, uhesha umugisha, uleta baraka kuruta kwaki, kuliko kupokea. Buri umuntu asenga, mtu akiomba abashaka guhabwa, anataka kupewa. Ariko iyo umuntu atanga, mtu akitoa ahabwa umugisha n'Imana, anapewa baraka na Mungu. Mwibuka ya magambo yavuzwe n'umwami ngo, kumbuka maneno yamesemwa na mfalme hivi, utanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Kutoa ile uleta baraka kuliko kupewa. Hari amagambo menshi, kuna maneno mengi, ariko nashatse kubabwira umugisha, umurimo wo gukorera umugisha. Lakini nataka kuambia kazi ama faida ya kupata baraka hapa ni kutoa. Nabizi ko bibwirizwa mu buryo bwinshi. Najua inahubiriwa kwa aina tofauti. Ndashaka ijambo ry'Imana ryihagije libabwira gutanga. Lakini nataka neno la Mungu tu liwafundishe kutoa. Amagambo ari muri Baraki. Kuna maneno yako katika kitabu cha nabii Baraki chapter 3. Imana yigisiga ya Bisirayeli. Mungu aliwahi kuwaonya wana Israeli. Arababwira ngo, akasema, ishaka mwese uko mungana, taifa lote vile mlivyo. Mbabarire ni ijambo ry'Imana sije. Ni neno la Mungu sio mimi. Yavuze ishaka ryose. Akisema taifa lote kuva ku mutware w'igihugu. Ni kusema kuanzia mkuu wa nchi ku muturage wo hasi. Hadi kwa yule mtu. Muze kuyisomera sifite umwanya wo kuvuga. Mtasoma sina nafasi. Arangije arababwira ngo mwese uko mungana.
Akasema nyinyi wote vile mlivyo muravumwe mumelaaniwa. Pastor unabivuga hano nkazataha Kigali. Pastor anaweza sema hapa nirudi kwetu Kigali, ariko Imana souverain, lakini Mungu, Imana ihagarara mu budahangara, Mungu mwenye mamlaka, Imana yaduhaye umwuka wera, Mungu aliyetupea Roho Mtakatifu, Imana yaduhaye abagore n'abagabo, Mungu aliyetupea wanawake na wanaume muri iki gihugu, Mungu ambaye anatufanya tuishi hapa, Mungu alitupatia karama hizi, izuko tubaye, anajua vile tunaishi kandi zichaha chatunaniye, na anajua dhambi leo tushinda yuko tutazi gutanga, ya kuwa hatujui kutoa. Waramgatimura mumuwa muvumo, akasema umelaniwa ile laana, mwateshitse inshingano, kwa maana mumekosea sheria. Kiriya gitabo ntabwo nzagaruka nkiwa kandi ishobora no kutagaruka. Igitabo cha Malaki, kitabu cha Malaki, igitabo Imana yavugaga, ni kitabu Mungu alikuwa anasema, se muracyakunze ko bivuga, bado mnanipenda, munipende, munipende na waomba. Nanga nanjye narabakunze, na mimi niliwapenda cyane tena sana. Icyo gitabo kiravuga ngo Imana yaravugaga, Mungu alikuwa anasema n'abantu bakayisubiza, na watu wanamjibu, ariko dushira isoni. Lakini watu kabisa, Imana ikavuga ngo mwese mwarateshutse. Mungu akasema nyote mliweza kutoka kwenye amri. Wanamuuliza tuliweza kosea wapi? Bakababwira ati mwateshutse munyima kimwe mw'icumi n'amaturo bishitse. Akasema mlikosea mkininyima fungo la 10, muravumwa wa muvumo, na ndio maana mmelaniwa ile laana. Ati kwani mwaravuze ngo mukorere Imana nta nyungu irimo, na tena umesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mungu akamwambia, ngaho numugerageze, nenda munijaribu. Yemwe bazi kugerageza Imana, nyinyi mnaojua kumjaribu Mungu, mugerageze Imana, mjaribu Mungu. Waravuga ati nimungerageze, akamwambia munijaribu, muzanire kimwe, muniletee mubivuje, muniletee fungo la 10. Kimwe mwiki fungo la 10. Niba hari ikintu kigora gukora, kama kuna kitu ni kigumu kukifanya, ishanga ryose nanjye ndi kwa hawa watu wote na mimi nikiwa ndani, Bishop Apostle yala twasasa kinzo, tungekuwa tunaongea hadharani, murebe ukuntu tutajya dutanga icya 10 gishitse, muone vile hatutoi fungo la 10 kamili kabisa. Abango nimugerageze mumbi cyacu, akasema munijaribu kwa fungo la 10 maturo y'umutima ukuze, na tena na sadaka yenye ya roho, muone kama sitawaweza kuwaletea baraka na mukose mahala ambapo ya kuiwekeza. Mu kintu cya mbere gihesha umugisha tukiraho, kwa kitu ambacho kinaleta baraka tukiwa hapo, ni neno la Mungu. Ushize mu bikorwa cy'Imana, tukiweka kwa matendo kile Mungu anataka, umugisha w'Imana utuza, baraka ya Mungu inakuja kwetu. Icyaka la pili, iki kintu bita gutanga, hii kitu kinaitwa kutoa. Kutoa ni ikintu kigari mu buzima, ni kitu mpana kwa maisha, kuko Imana yaradukunze duha Yesu, kwa sababu Mungu alitupenda akatupatia Kristo. Imana yaradukunze duhisi, Mungu alitupenda akatupatia Imana yaradukunze duha byose, alitupenda akatupea yote. Yemwe yaduhaye ndakakuruka, hata alitupatia pumzi hii. Ngwarira hano muri Aga Khan Hospital, niliwahi kunjekea hapa Aga Khan Hospital. Hari umugabo wari urwariye mu cyumba kimwe, kuna mume mmoja alikuwa karibu na rumu hiyo, nje naharwariye ibyumweru 3. Mimi nilikaa hapo wiki 3. Wewe harwariye iminsi 4, yeye alikaa siku 4. Banzanira fagitire y'ibihumbi 6 by'idolari, wakaniletea risiti wewe minsi 6 fagitire y'ibihumbi 22. Yeye kwa siku 4 akapatiwa, kandi kintu cyamugoye ni umwuka bamuhaga, na yeye kitu kimelisumbua sana ni pumzi alikuwa anapewa. Ariko murebe ukuntu dupfusha usumuka w'Imana, hebu angalia vile tunaharibu hiyo pumzi Bwana alitupea. Murebe ukuntu Imana yatugiye, mwangalie vile Mungu alituweza kutupenda. Arabizuriya mushumba twarabaye, mchungaji yule anajua tulishi pamoja. Kera mba mu mahanga nahuye n'abicanyi baranguta, nilipatana na wale watu ambao wakanichapa. Ndeba nubwo nigaragura ndakiza, hata kama naona hivi lakini niliweza kupigwa kiuno huko Masisi, wakanirusha kwa shimo na mgongo ikaweza kukatika. Gira mahirwe Imana iteza ibyago, inzara n'ibyiza. Mungu ambaye analeta shida baada analeta mambo mazuri. Nakangutse ndi mu bitaro bya Hospital General y'Igoma, niliamuka nikijipata katika hospitali ya huko Goma. Navuwe n'ababirigi bari muri Minwari,
Niliweza kutibiwa na wale watu Belgium ambao walikuwa hapo anafanya kazi. Igihuzagira imyaka 40 uzatangira kugira ibibazo mu mugongo. Wakaanza kuniambia ukiwa na miaka 40 utaanza kuwa na shida za mgongo. Ndio mushumba Gisenyi ndwara mugongo. Nikiwa mchungaji huko kwa Gisenyi nikawa na shida mgongo. Anyoreza Aga Khan Hospital. Wakanituma Aga Khan Hospital. Na ifite imodoka ya jeshi ndayigura y'umukaka. Nilikuwa na gari yangu ndayigurisha niyo ndayifite nyigurisha milioni 8. Nikauza mita 8 au milioni 8. Yose nayahabye hano Aga Khan Hospital. Yote niliweza kuuzika pale Aga Khan Hospital. Ariko gutanga kimwe cy'umushahara w'ibihumbi 300 nayebwaga byara. Lakini kutoa fungo la 10 la 1300 kana mtu angenyesha Rwanda urebe uko utanga icyacu. Acha niseme yangu niende Rwanda yako fikiria. Unashobora kwivuza ubutunzi bwe bwose. Mtu anaweza tibiwa kwa mali yake yote. Wazatange kimwe mu 10 n'amaturo bishitse. Lakini ila towe fungo la 10 na sadaka kamili ishindikane. Uyu murimo wo gutanga, hii kazi ya kutoa ni umurimo uduhesha umugisha tukiri hano. Ni kazi ambayo itabariki tukiwa hapa. Ijambo ry'Imana rivuga gutanga bihesha umugisha. Kwa maana neno nasema kutoa ni baraka kuliko kupokea. Chochote tunaweza toa. Kimwe mu 10. Fungo la 10 amatu sadaka, ufasha, kusaidia, ibiryo, chakula, kubaka inzu y'Imana, kujenga nyumba ya Bwana, neza bakiri, kutendea mema makini. Turakuye ugatanga, chochote ambacho tunatoa kimuhesha umugisha, kinakupea baraka. Nguwo murimo uduhesha umugisha. Hiyo ndiyo kazi inatupea baraka. Natanga urugero rumwe ruri muri Biblia. Nitatoa mfano ambao kwa Bible. Ariko sindi usome kwa mambo ya masaha. Na sitasoma kwa ajili ya muda. Mu gitabo cy'abami, kitabu cha Wafalme, ibice 4, chapter 4. Harimo inkuru mbahamwe isome. Kuna habari Abami ba 2:4, Wafalme wa 2 chapter 4. Ndebe hano ntabwo naje kubasaba. Munitazame, sijakuja kuwaomba. Ariko ni mu mpandakira. Na mkinipea nitapokea. Kamera yanjye ni ukwakira. Mimi tu langu ni kupokea. Icyana niye ni ugutanga. Kile kinishinda ni kutoa. Simbizi ni bamwe muzi gutanga ariko je byaranyine. Sijui kama mnajua. Ariko ngegerageze. Lakini najaribu. Kugira ngo ndebe ko ibyo nigisha abandi Imana nanjye itanganye. Ili nione yale nafundisha wengine. Ariko kamera y'umuntu, kamera y'icyaha ni uguhanga. Ni kupokea. Ariko ntabwo gutanga. Lakini hatutoi. Ndashaka kubwira bari aha ngaho banyumve neza iki cyaha. Nataka kuambia walioko hapa twakijwe gusinda, twakijwe gusambana, ariko ntabwo tunatoka kuzina lakini hatujui kutoa. Nukuri tuzi kubwiriza ariko ntabwo tujya kurekura. Lakini hatutoi. Ndabona bakonje. Ariko nakonje ni ijambo ry'Imana ribashyushye. Lakini neno la Mungu litaweza kuwafanya mkweli. Hano umukozi w'Imana, kuna mtumishi wa Mungu witwaga Elisa. Alikuwa anaitwa Elisa. Yeye gukora umurimo w'Imana hano. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu sehemu fulani. Ndewe mwe gusoma, mnitazame msisome. Ngo yavaga ahantu yari atuye. Alikuwa anatoka kwenye alikuwa anaishi. Akajya ku musozi niho yatambiraga ibitambo. Anaenda kwa mlima kwenye alikuwa anatolea dhabihu. Musozi Horeb. Kwa mlima unaitwa Horeb. Noneho yagendera afite umudiyakoni. Alikuwa na dikoni moja witwa Gehazi. Alikuwa anaitwa Gehazi. Abantu rero bazi Gehazi yarabembye, ntabwo bazi Gehazi yarakijijwe. Watu wanajua Gehazi akiwa na ukoma, hawajui akiwa Gehazi yari umudiyakoni mwiza. Lakini Gehazi alikuwa dikoni nzuri. Ibirenge by'abaje mu nzu y'Imana. Alikuwa anaosha miguu ya wale waliokuja kwa ibada. Ku rugo rw'umugore wakapita kwa boma la mwanamke. Uwo mugore waratuye ahantu ishule. Na huyo mwanamke alikuwa anaishi huko shule. Mumabarire mbabwiriye nguru yo gutanga. Ataniambia habari ya kutoa. Ko tuva hano tujya gukorera umugisha ture kuri byacu. Tunataka tutoke hapo twende kutumikia baraka. Warangije umusore aciye ku rugo rw'umukire. Siku moja alipopita kwa boma la tajiri, yasomye muri Kanezeza na akashira urubanza. Habari hiyo inanihukumu tena inanifurahisha. Ngo mugore aramureba, huyo mwanamke akamtazama. Waramureba. Kamtazama. Cyabonye mumbabarire basomye yabonye. Sijui aliona nini. Je, aliona nini? Wabwira umugabo we ngoje ko uyu mugabo horo unyura hangaha. Akasema niona huyo mwanaume anapita hapa. Ari umuntu wera w'Imana. Ni mtu wa Mungu. Ati none wowe kabyara we. Je, mtu wangu unyemerere niko azajya tambuka tumwakire tumuhicaye tumuhibi. Nikubali akipita hapa tumpokee tupate chakula na kinywaji. Kwihagararaho ntabwo dupfa. Watumisha Mungu tunajua saa zingine kulinga tukuli hoho. Umukozi w'Imana waza nka kwakira. Wakamwambia kuja tu. Yarabanje kwihagarara. Masaa zingine maybe hakuweza kupata. Uwo mugore aramuhata. Lakini huyo mwanamke akamweza kumsisitiza. Akasisitiza. Ngo Elisa
Elisa akakubali, akaenda kakula. akamuha. Kila kupita hapo alikuwa anapewa chakula. Kila kupita hapo alikuwa anapewa chakula. Baada ya siku huyo utanga no kuhaka. Brani bisi. Barangije aravuga ngo yewe. Akasema abwira umugabo we utamukisito wa cyane. Akaambia mwanaume mume wake ambaye kwa Kristo fama, yeye alikuwa mfanya biashara, unufite ibintu byinshi, alikuwa na mali mingi ya kulima. Umugore yakundaga gusenga kamenya n'abantu b'Imana, lakini huyu mama alikuwa anapenda kuomba kujua watu wa Mungu. Huyu mugabo aramubwira ati mutwara, akamwambia mume wangu, huyu mugabo unyura huyo mwanaume anapita mara kufungurira, nasanze ari umuntu w'Imana, niliona ni mtu wa Mungu. None wagendera, unaweza nikubalia tukamwubakira inzu, tumjengee nyumba, yamuhaye ibiryo, nimempea chakula. None avuye ku biryo ageze ametoka kwa chakula amefika kwa nyumba. Arashobora kubakira umuntu inzu. Unaweza jengea mtu nyumba au unaweza kumbaramu ati kandi inzu ngiye kubaka tena kama naenda kujenga, nunyemerera mutware, ukinikubalia ndayubaka hejuru y'inzu ya tutajenga juu ya nyumba yetu. Ururimi rw'Igiheburayo ntagereranya si kanyumba, ni apartment, bali ni apartment. Yubatse inzu hejuru y'inzu ye, alijenga apartment juu ya nyumba yake. Cy'umuhanuzi, ilikuwa na room ya nabii, chumba cha Gehazi, alikuwa na room ya Gehazi, yarimo ahantu barira, ilikuwa na sehemu ya kukulia, ofisi y'asomera, ilikuwa na ofisi kwenye nasomea, yarimo n'igikoni, tena kulikuwa na kitchen. Baravuga ati nyemerera uyu muntu nimara kumubakira, akasema tukisha mjengea yego warazamuka manuka akorera Imana atuje, asikuwa na shuka na kuteremka kupitia Mungu akiwa ametulia. Wanawake wazuri kabisa na watakia mema. Nta mugabo unanira umugore, hakuna mwanaume ambaye anashinda mke wake, chereka arimo shetani, labda awe ndani mwake kwa shetani. Umugabo mwiza, lakini mwanaume mzuri, abajyana abacu n'abagore, wale wasaidizi wetu bageze mu jambo ry'Imana ryavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ndio maana ndio limesema muremere umufasha, mtakaye peke yake, acha ni umsaidizi. Helpa ni umuntu umufasha, ni mtu wa kumsaidia. Wabiri uwo mugore ati ubwo ari uko bitekereje, akamwambia kama fikira hivyo, yamuha amafaranga agenda ubake, pata pesa enda mkajenge. Elisa kwa nyama munza tubatse, Elisa akalala kwa nyumba yenye hajajenga, yaanza nyama muri sala tubatse, na Gehazi akalala kwenye hajaweza kujenga. Ariko lakini sumubwire Gehazi, siku moja akamwambia Gehazi, kwa Imana byarandenze, kwa haki ya Mungu haya amenizidi kabisa. Tafadhali akiangalia nyumba hajajenga, je, Mungu anafanana namna gani? Huyu mwanamke alitutendea mema hivi, tumtendee nini? Akasema niko na mamlaka mbili kama nabii, naweza kumpeleka kwa mfalme, ama nimpelekee jemedari ampatie walinzi. Sasa enda umuite akuje hapa tuweze kumlipa mazuri yote. Wakamwita yule mama, wakamwita mama, ulitutendea mema, unataka nikupeleke kwa mfalme julikane, nikutafutie watu watalinda mali yako. Kumbe mama ni mtu anaokoka, tena ni mtu mwenye huzuni. Watu wananganywa vile tunavaa, lakini hawajui kwenye tunalala kuna shida. Mwingine akamwambia mimi naishi kwa watu wetu, mambo ya kijeshi na huko kwa mfalme sitaki. Akamuliza dikoni wake, nifanye nini? Ona sasa vile pande mbili zinasaidiana. Gehazi akasema unamwambia mfalme, unamwambia mambo ya wajeshi. Miaka tumekaa hapa, sijaona mtoto akitembea hapa, na tena mzee wake kabisa ni mzee, wako na mali lakini hawana mtoto, wako na kila kitu lakini mzee amezeka bila kuzaa. Wanajiuliza tutachia mali yetu nani? Hakuna mtu ataweza kurithi. Utamwambia ya nyuma, lakini mimi niliona kuna mtoto. Mchungaji usifanye peke yako,
mimi naona kuna kitu naweza kufanyia. Umuhanuzi aramubwira tubonye inama nziza. Nabii akasema niona sasa akamwambia mlitaye mwambie. Barazambira wabwira ati madamu akakuja akamwambia mama uberi neza wangirije kwa sababu mimi nilitutendea uhereye kubiryo kuanzia chakula ukageza kuri apartment hadi kwa apartment kindi kigihe nk'iki wakati kama huyu Imana nkorera Uwiteka Mungu namtumikia uzabukikia umwana utakumebeba mtoto kijana uone ule utapatia urithi wako. Kwa maana sasa mwenye huzuni akamwambia sijakuomba mtoto. Alikuwa amejikubali akasema sijakuomba mtoto. Mwingine akamwambia na hapa Mungu utakuwa naye. Baada kadhaa mtoto akawa mkubwa, ageze mu myaka myiza 14. Kwa miaka 14 amaze kumwana noneho umugabo yarishimye n'umugore. Mama na baba walifurahi sana. Bagiye mu mafamu. Walipoenda kwa famu. Umwana herekeza se. Mtoto akashinikiza babake. Bageze aho sari muri kampo. Alipofika kwenye babake alikuwa kwa kaputi. Akasema kichwa inauma. Kichwa. Abagabo rero burya nyine abana n'abanyu n'abagore. Wanaume sasa watoto ni wakina mama. Baravuga ati madam. Akasema madam. Chukua mtoto wako. Mwana. Chukua mtoto enda na mtoto. Atambuza gukora. Asifanye nikose kufanya kazi. Yule mama akachukua mtoto. Alipofika naye kwa nyumba. Na mtoto basi akafa. Mama akasema, huyu mugabo nta mwana namusa. Huyu mwana sijamwomba mtoto. Ameniletea mikosi. Amenipatia mtoto na amemuua. Nataka kumpeleka. Akampanda kwa akapandisha mtoto huyo kwa nyumba. Akampandisha kwa kitanda. Akamweka kwa kitanda cha nabii Yosef. Akachukua basi ndogobe. Ama akachukua punga. Akamwambia nilikwambia usinidanganye mimi. Kwa sababu Mungu si mjinga. Elisa akasema huyu mama kuna huzuni lakini Mungu amenificha. Akatoka na nje akasema alipofika pale akamfikisha juu ya maiti. Chukua mtoto, ona mtoto ulionidanganya. Akamwacha hapo wakaenda. Ona ombi la Elisa. Alisema Mungu wa Israeli namtumikia. Huyu mama alinilisha miaka bila kumwomba. Akanijengea nyumba bila kumwomba. Huyu mke nilimwombea mtoto wewe umeleta. Umenikosea. Umeweza kuharibu uhusiano wangu na wewe. Kwa sababu sasa kuna mema alionitendea. Akaomba ombi lenye alikuwa. Akalala juu ya maiti. Mdomo kwa mdomo. Akaomba na machozi. Akasikia moto akalala tena. Akasikia joto limekuja. Akazunguka kwa nyumba. Hatujui ni siku ngapi alimaliza pale. Lakini akasikia mtoto ameanza kusimama. Akachukua yule mtoto akampelekea mama yake. Akamwambia ona mtoto wako. Yule mama akasema tangu niishi nimekubali wewe mtu wa Mungu. Kwa sababu umefanya miujiza. Umefufua yule aliyokufa. Hii baraka huyu mama ni baraka kutoka kwa matendo yake. Leo unafanya nini? Ni nini ulitoa unaweza kukumbusha Mungu? Isipokuwa udanganya tu. Unamletea kweli. Hata fungu la 10 lenye halijatosha. Acha niwaambie. Biblia inasema yule anatamani kumtumikia Mungu apate baraka akiwa hapa. Akumbuke yale alionayo amepewa na aguse kwa ile amtumikie Mungu. Habari ya mwisho ili ni wakumbusha leo kwa hapa na mimi kijikumbusha. David alifikiria
Mtu hawezi toa kama hajafikiria kwa Mungu. Yigeze akiri ibyago by'ishamba. Kuna wakati alipitia katika shida akize Sauli mwanzi we, akaweza kuokoa Sauli ya ubwami nyuma y'urugamba rukomeye. Mungu akampatia ufalme baada ya vita kali. Imana yaramugiriye neza kubabarira ibyaha yarasambanye na Batisheba, kiwa amemsameheya dhambi ya kuzini Batisheba. Palero wa yana akaweza kujenga jengo kubwa. Umunsi umaricha, siku moja akakaa, wamaze kubicara, alipokaa warambuka mu nzu ajya mu rusengero, akatoka kwake akaenda kanisani. wabona isanduku y'isezerano, akaona sanduku ya ahadi kwenye, wanatekereza, akatafakari, ati je, mu nzu y'imyerezi y'Lebanoni, mimi niko kwa nyumba ya kifahari, na isanduku y'Imana iri mu ihema, na sanduku la Bwana liko katika hema. Ukuntu Imana yandinze icumu rya Sauli, alipokumbuka vile Mungu alimlinda mkuki wa Sauli, ukuntu Imana yambabariye ibyaha narigiye kwicana bari yanyimye bityo, vile Mungu alinilinda na bene mama basuzumwe bakavuga ko ndakana, vile ndugu zangu walidhalau wakisema mimi ni mtoto mdogo. Watekereza Imana yakoze, akatafakari kazi ya Mungu. warangije aravuga, baadaye akasema, ndafata mu utunzi Imana yangu, nachukua kwa mali yangu, nduba kusenge, nitajenga. fundraising bamukoresha, hakuna fundraising walifanya, bamubwiye ngo nashuhe, hata wajamwambia afanye hivi. Imana yamukoze, alipotafakari matendo ya Mungu ukomeza na vile alivyo, wanawangu icyakabiri cy'ubutunzi bwanjye ndagira, akasema nikigawanisha mara 2 ya utaji wangu nitaweza kuiacha ifanye kazi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Amen. Musoma muri Samuel bice 2. Ukisoma Samuel chapter 7, aravuga ngo aragenda sanga umuhanuzi aramubwira ati natekereje. Maandiko inasema akapata nabii akamwambia nimetafakari hii nakubaka inzu y'Imana, kujenga nyumba ya Bwana. Natana aramubwira ati genda ukore uko watekereje. Natana akamwambia nenda ukafanye vile umefikiria. Barangije kumubwira cyo, baadaye akamwambia, Natana aragaruka aramubwira ati Imana yambwiye ngo ntabwo yubaka. Natana akamkuja akamwambia Mungu ameniambia hutajenga, kubera watekereje kuba, lakini kwa sababu umetafakari kujengea Mungu, amasezerano Imana iguha, sikia ahadi Mungu amekupea. Ku ntebe yawe hazahora umwami, kwa kiti chako kutaishi mfalme. Bwana sifiwe sana. Amen. Ingoma yawe nta uzayisi, utawala wako kura umetabadilisha, kwa uzao wako hazahora haboneka umwami w'ibihe byose, kutaonekana mfalme wa siku zote. Icyakabiri, la pili, ntabwo nzagukuraho imbabazi zanjye, sitaondoa rehema yangu kuko nazikuye kuri Sauli umwami wasimbuye, vile niliondoa kwa Sauli mfalme aliyokutangulia. Neema yangu itabaki kwako milele, izina ryawe nzaryogeza, jina lako nitaweza kulipandisha juu. umwami w'abami Kristo mwene Dawidi, tena kwako ndipo kutatoka mfalme Kristo, kwa sababu umetafakari kunijengea nyumba. Hiyo kazi ya kutoa unapeana baraka ya milele. Ndio mambo muona kesho. Ndio maana mara nyingi shetani huyo anatuambia tusitoe, abagira anataka tusipate baraka. Ndio mambo y'umurimo mwitore. Ndio maana kazi kanisani aravuga ngo, anasema tutange, tutoe kandi tutange, tena tutoe. Kandi Yesu yaravuze ngo urugero tugera, Yesu alisema kiwango ambacho tunagawa niko tuzagererwa, na sisi ndicho tutaweza kupeana neza. Tukitoa vizuri, umwami azaduha, mfalme atatupea. Narangiza chukuse, baadaye akaweze kusibilia, baadaye asibilie, kuko icyumu ndatanga nikiza, kwa sababu kila mtu atoa ndicho atapewa. Umurimo wa mbere, kazi ya kwanza, duhinduke umucyo n'umunyuzi, tuweze kuwa nuru na chumvi cha dunia, na tujue kufundisha neno, tunene injili takatifu. La pili, ugire ingeso nziza hagati y'abapagani n'abantu, uwe na mienendo myema kati ya watu hawajaokoka. La tatu, dukore imirimo yo mwitorero ituma itorero rihinduka, tufanye kazi ndani ya kanisa ambayo inafanya kanisa ya kane. La nne, turekure gutaji ibyacu, tutowe mali yetu, kuko gutanga bihesha umugisha kuruta, kwa maana kutoa inaleta baraka kuliko kupokea. Mungu atubariki. Kandi twigishe gukora, tena tufundishe kutenda, impano ziri, tufanye kama vile karama zilivyo, kuko dukwiriye kubikora nuko, na pia tunafaa kufanya hivi, tubikora n'urukundo, tufanye kwa upendo, tubikora n'umwete, na tufanye kwa bidii, igihe cyacu ari kigufi, kwa sababu muda wetu ni mfupi. Haleluya. Amen. Kandi tugire ishyaka ryinshi, na tuwe na bidii, kuko umwami wacu araza, kwa sababu mfalme wetu yuaja, na nitakuja na malipo, bagorore buri muntu wese, ila mlipe kila mtu kulingana na matendo yake. Mungu apewe sifa. Acha niwaambie habari ambayo iliniweza kukujenga.
Acha niwaambie kwa maana ilinigusa. Nigeze njya mu gihugu cy'u Burundi. Siku moja nilienda nchini Burundi. Nilikuwa nimeshindikiza kwa ile twa Hosiana. Hosiana mraizi. Unajua kwa Hosiana? Mkristo wa korale Hosiana mwara mu modoka ya Mercedes Benz. Mkristo mmoja wa Hosiana kanipeleka kwa gari lake la Mercedes Benz. Kristo Imana baho mugisha kuva kera kose mukunda bakoze Imana. Wakristo Mungu awabariki tangu mnapenda mnyeshuri cyane na secretary general. Wakati nilikuwa general secretary. Ntabwo ugenda muri modoka ndagutwara muri Benz wo kumwamagira. Akaniambia utaenda kwa hii Benz. Ilikuwa mara ya kwanza kwenda kwa hiyo gari. Agenda mu Kayogoro. Akanifikisha Kayogoro. Ahantu bita Sosumo dukora igitera. Tukafika mahali kunaitwa Sosumo tukafanya ibada. Hasa hano ni bakiriwe kwa babu atuganiriza ijambo ry'Imana. Kuna baba mmoja akatueleza kwa mali tugira igiterane tukapatana na Wakongo tukawa na ibada nzuri. Baada ya kutoka hapo nezero ijambo ry'Imana turaramukanya. Kwa ajili ya neno ya furani la Mungu tukasalimiana. Tukasalimiana. Wewe mnacharamukanya. Je, mnasalimiana bado? Bado mnasalimiana. Hatusalimiani kwa sasa. Ni kupeana tu picha za wabyeyi bao kuitamu. Wengine wanaambusu wa wengine wanawaambia hivi. Kaja kumusoma kuitamu. Anamkisi kwa simu. Yaani msikisi ukimwona. Unajua turaramkanisha. Wakaenda wakasalimiana. Abantu bararira. Watu wakalia. Naje ndamukanya n'umuntu. Naje mvuga kundi mwisho. Na mimi nikasalimiana tukanena kwa lugha. Mtu akinena kwa lugha ina mambo ya kuanga si rahisi. Umutima urambira kutombia mu mara. Moyo kanyambia mtu, umugore nikaona mama. Yari yararwaye ibibari. Alikuwa amegonjeka ugonjwa pale hapa kwa kumepasuka hapa mdomo hapa juu. Na alikuwa imeenda mabaya yangu. Na alikuwa na meno kama hii hapa. Yari ameze nka rhinoceros. Umutima urabura ngo reba ko muri aba bantu harubura igitera na tawigeza mwe. Sauti kaniambia angaka kuna mtu atasamia yule mama. Umutima urabura ngo genda umuramutse. Na sauti kaniambia yenda amsalimie. Namba ikoti na hawa ni Kristo umuhima. Nilikuwa nimevaa suti ilipatana na mshirika. Usikumbuka Kristo wenyewe twambika tutabasabye. Unajua washirika wanatuvalisha bila kuomba. Canada ihenda. Alikuwa amenipatia suti kutoka Canada. Yari ryisa ricerira bagirana. Ilikuwa suti mzuri kabisa. Ndajeje kumuramutsa. Kuja unisalimie. Je, kumuramutsa ndarachi. Nilikwenda kumsalimia akashtuka, akaleta mkono. Yaboneka mhobe. Nikamwambia acha tusalimiane. Aramuda. Oya, haya mushinga nta. Akaniambia hapana baba. Sino kumumbira nisiza mamesa mabisi. Akaniambia siwezi kwa maana nimejipaka kuhobera nisiza mamesa mabisi. Kwa maana nimejipaka mafuta. Hakwani nizihuzu. Nisikuchafulie nguo yako. Nibuka ko muri 87 ndigatoye. Nikakumbuka 87 nikiwa bana yigeze nkenesha. Mungu aliwahi fanya kwa maskini. Kandi nkoresha ubuga mutuma rihambaye ariko natiwe to nishati. Nikafanya injili lakini ikiwa nimeweza kuomba viatu. Hayatekesha citron. Nilikuwa naweza kuchukua mawese mafuta hayo ya mawese. Agahumura. Umwamenye ko nisiza mamesa. Unaweza niona uone nimeweza kujipaka hayo mafuta. Imana yabisiga mamesa. Mungu ni Mungu alipaka mafuta hayo. Na wale wanajipaka pale. Tena hapana mtu maskini hasa takurayo. Na namtoa kuweka chini na narudi juu. Nilipokumbuka hivyo nikamweza kumkumbatia. Nikamwambia nikumbatie. Amahoro. Akaambia sana. Malipopota alikuwa anagusa hivi na baki hiyo. Baadaye kaenda kiroho. Akasema, "Yewe warahowe. Mungu, kumbura nanje ndi umuntu nzoja mwiju. Na mimi ni mtu nitaenda mbinguni." None imyaka ndi muri rishengero nanje mbonye bangumbiye. Miaka 7 nikiwa kanisani mwana wa kunikumbatia. Mbonye munyonga zo mu maso hauho. Nimeona uso wako. Nzoja mwiju. Nitaenda mbinguni. Nitaenda mbinguni. Burya si igikoko nanje ndi umuntu nzoja. Na mimi si mnyama, ni mtu nitaenda mbinguni. Ndaira na wala nikalia na yakalia. Nilikuwa nimempea nini? Alimuhaye urukundo. Nilikuwa nimempatia upendo. Yaramusubanganye. Alikuwa amekosa kumkaribia. Abantu bakeneye. Kuna watu wanahitaji
hari abantu batagira babasuhuza, kuna watu hawana wa kuwasalimia, hari abantu batagira bakora mu ntoki, kuna watu hawana wa kuwagusa mkononi. Kandi nawe uri hano ariko ntacyo bariya abantu. Tena na uko hapa lakini hauna mafaa kwa wengine. Na nagize ingorane, nimekuwa na shida. Nagize ingorane, napfushije mama mfite imyaka 10. Nimekufiwa na mama mzazi nikiwa na miaka 10. Kandi navutse mu bakobwa gusa ndi umuhungu umwe. Nimezaliwa kwa wasichana pekee nikiwa kijana mmoja. Turashiki banjye benshi barenga barindwi. Niko na sister zangu zaidi ya 7. Navutse ndagahungu kamwe. Nikazaliwa nikiwa kijana mmoja. Barangira ibyago. Sasa nikawa na shida. Sinagira ubuzima bwiza. Sijakuwa na maisha mzuri. Nageze mu mwaka wa 4 mama apfuye. Nilipofika darasa la 4 baada ya mama yangu kukufa, mwalimu wanyigishaga ushuri wanyigisha mu 1 na 2 arahunda. Mwalimu mwenye alikuwa anifundisha darasa la kwanza na la pili alikuwa ananiambia, "Ushaka uzaragira inka zaso uzaje ku ishuri nzagufasha." Akaniambia usichunge ng'ombe ya babako bali uende kusoma nitakusaidia. Musaza ali mu myaka 100 aracyariho. Kwa sasa huyo baba ako na miaka 100 bado anaishi. Musuhuke Antoine. Anaitwa Musuhuke Antoine. Natanga niwe nahanga bileta. Nikitoka shule niende kuna kupatia ripoti ya shule. Akaniambia utakuwa mwanaume. Siku ilipofika Bwana akanitendea mema. Nikamaliza kusoma, nikaokoka, nikaenda Rwanda. Mungu akaweza kuniondolea mawesi. Mungu akaniondolea kutiza abandi no gutanga. Mungu akanipatia kuazima wengine. Nibukineza Musuhuke yangiriye. Nikakumbuka mema Musuhuke alionitendea. Kuri Christmas. Kwa siku ya ambayo ya Christmas. Ndiyo nashiraga impano kuko data ntakiriwe yarafu. Ndiye nilikuwa napelekea gift kwa maana baba yangu hayupo amefariki. Imana igirira neza, nibutse neza yangiriye nkajya Musuhuke. Mungu aliponitendea mema, nilikumbuka mema alionitendea nikamtembelea. Maze kuba umunyamabanga mukuru wa ADEPR. Baada kuwa secretary general wa ADEPR, akazi kenshi gatuma nibagirwa Musuhuke. Kazi mingi zikanifanya kubona ntabwo byari byoroshye. Kuniona haikuwa rahisi. Bazaga kuri radio. Walikuwa wanakuja kwa kwetu. Nani ubuzima narabohoye. Kwa sasa Mungu amenikomboa naonekana. Siku moja nabuze uko bigenza narive mu mahanga. Nikiwa nimekosa la kufanya kutoka nchi fata amafaranga na hawe muri mission ya umushoferi w'imodoka. Nikachukua pesa nimpatia mission nikapashia dereva. Igitenge cy'umugore kiramo n'amafaranga. Nikaweka pesa, suti na vikwembe. Ngiye kuramutsa papa. Nikamwambia twende tumsalimie baba. Bandikira ibarwa. Nikaandika barua. Dabra inabaye busy meruka ariko impano. Nikamwambia niko busy sionekana lakini chukua hii gift. Ibintu byose barabika. Mali yote wakachukua. Afata ya mafaranga. Akachukua ile pesa. Yandiko kwandika shira muri envelope. Akaandika barua akaweka kwa envelope. Mwana wanjye Masumbuko. Akaniambia mtoto wangu Masumbuko. Nabizi kunkunda ariko ndagukumbuye. Najua unanipenda lakini mimi nakumisi. Aya mafaranga 80,000 ntabwo yampobera. Hii pesa 80,000 haiwezi nigumbatia. Mbiye kuona yo menyo yinyinya nk'iya nyoko. Nataka kuona meno hiyo kama mama kumvishwe yawe nk'iryaso. Nataka kusikia sauti kama ya baba yako. Uranyisha amafaranga ntabwo yampobera. Sitaki pesa hii kwa maana wewe unigumbatie. Nataka unigumbatie tena mtoto wangu. Nikaweza kuchukua gari nikaenda kumsalimia. Niliweza kupaki gari. Yarasetse kugeza igihe alicheka hadi kuanguka chini. Iyo nakwandikira ko mukumbu yese wari kuzaza. Kama singekuandikia kwamba nakumisi ungekuwa. Sabagize ko mafaranga yaramutse nyoko. Unafikiri pesa unasalimia mama wako? Mafaranga ntabwo ari umwana washiriye nyoko ukwe. Pesa si mushira abana mushura ababyeyi. Mutembelee mama zenu. Mutendee mema aliyokuwa na shida. Abakristo bakwiriye kugira neza. Wakristo wanafaa kutenda mema. Nibatanga amafaranga. Wakitoa watoe pesa. Batange n'urukundo watoe pesa na upendo. Msalimiane. Sinzaho nagiye nageze. Uwo mugore rero, huyo mama naje kuva mu mwanya w'umunyamabanga mukuru. Nilikuja kutoka kwa huyo nafasi ya kwa secretary kukizabukuru gusa kujya kuvuga uturo. Siku moja sasa nikaenda huko baherukanye 2005. Nilikuwa na yeye kwa mwaka 2005. 2024 nje Burayi. 2024 nikaenda ng'ambo. Niko shopping ngatashye. Nilipokuwa nafanya shopping nikienda
Nari Urusi. Nilikuwa huko Brussels kushaka utuntu tw'ubushira. huko Belgium. Umugore turutaya yaseka yini. Nikaona mama anatoka huko akicheka.